Singida Kaskazini na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya kanisa letu la TAG. Naomba pia nilete salamu fupi za baba askofu mkuu. Tuliongea naye na ametuma salamu kwa kanisa, mchungaji Yona na kanisa kwa ujumla, lakini pia kwa mdomo wake ametuma salamu kwa mheshimiwa waziri mkuu. Naomba baba pokea salamu hizo kutoka kwa askofu mkuu. Asante sana. Baada ya salamu hizo fupi, naomba turudi katika neno la Mungu. Fungua Biblia yako kutoka kitabu kile cha Mwanzo sura ya 1. Tumeshaomba tayari kwa ajili ya neno. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26 hadi 28, lakini pia tutasoma Mwanzo 2 mstari ule 1 wa 7. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26. Maandiko yanasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kumiliki na kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sura ile ya 2 na mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Amen. Naomba nishirikiane ujumbe unaosema kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Na kama tunaweza kutembea na wazo kuu la ujumbe huu, ni kwamba ishi kwa kusudi la Mungu. Maneno haya tuliyoyasoma, tunaona Mungu anahitaji kuu na mwanadamu. Na tunapozungumza habari ya kitabu cha Mwanzo, kinaeleza sana juu ya vyanzo vya uumbaji wa Mungu. Utapata mwanzo wa uumbaji wa mbingu na nchi, mwanzo wa uumbaji wa viumbe vinavyoonekana sivyoonekana, miti na milima, bahari na fahari yote ambayo inaendelea duniani. Ni kitabu ambacho kinamfunua Mungu katika mwanzo wa kazi zake. Na Biblia inasema Mungu alifanya kazi kwa muda wa siku 6 kuiumba mbingu pamoja na nchi. Lakini katika hitimisho la uumbaji wa Mungu, Mungu amemuumba kiumbe mwanadamu kama kiumbe cha pekee kabisa uliko viumbe vingine vyote. Ndio maana sasa tunapozungumza neno la Mungu, kuna kusudi la Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Na ndivyo Mungu alivyoumba na akaweka hivyo. Anasema huyo mwanadamu atawale viumbe vingine vyote, tena na kuvitiisha, yani vikae chini yake. Na huu ni ushahidi ulio wazi. Tunatawala wanyama, tunatawala viumbe baharini kama samaki, tunatawala misitu, tunatawala madini na vitu vyote ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili ya mwanadamu. Asubuhi ya leo, Mungu anakusudi na maisha ya mwanadamu. Mungu alikusudia vizuri kabisa. Naomba nishirikiane na wewe neno hili. Kusudi la Mungu la kwanza ni kumuumba mwanadamu mwenye thamani.
Hilo ndio kusudi la kwanza kabisa. Anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Anasema katika maandiko tuliyosoma, akamuumba mwanaume, akamuumba mwanamke, akasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Huyu ni mwanadamu wa thamani sana. Hiki ni kiumbe cha thamani sana. Ndugu zangu wa Tanzania, unapotembea hapa duniani kwa majira na nyakati ambazo Mungu amekupa, jitambue wewe ni mtu wa thamani sana. Mungu ametumilikisha, lakini nini thamani ambayo Mungu anaitambua katika uumbaji wake? Katika sura hii ya kwanza, mistari tuliyosoma inatoa maelezo namna Mungu alivyoumba, lakini sura ya pili inazungumza vitendo alivyovifanya. Alimuumbaje huyu mwanadamu? Anasema alichukua ardhi, mavumbi ya ardhi, akamfinyanga huyu mwanadamu, alafu akatia pumzi ya uhai ndani yake. Anasema baada ya kupulizia pumzi yake, akawa nafsi iliyo hai. Hata leo tuko hai. Ndio maana tunasema, ndio maana tunasalimiana, ndio maana tunaishi. Hii imani ya mwanadamu. Kwa hiyo unapozungumza habari ya sura pano wa Mungu, anazungumza mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, anazungumza juu ya pumzi. Hiyo ndiyo mfano na sura ya Mungu. Pumzi ya mwanadamu aliyopewa ilitoka kwa Mungu mwenyewe. Ndio maana mwanadamu ni wa thamani, tofauti na wanyama wengine, tofauti na viumbe vingine. Havikupewa pumzi iliyotoka kwa Mungu, ila wewe mwanadamu umepokea pumzi kutoka kwa Mungu. Hiyo ndiyo thamani ya mwanadamu, na ni pumzi ya uhai, na uhai huwezi kupotea. Uhai huu Mungu anauthamini. Ndio maana Mungu anatulinda, ndio maana Mungu anatuponya, ndio maana Mungu anatubariki, ndio maana Mungu anasimama na sisi nyakati nzuri na nyakati ngumu. Bado Mungu anasimama na mwanadamu, kwa sababu ndani yake iko pumzi yake. Wewe ni wa thamani sana. Lakini thamani ya pili ni akili. Mfano na sura katika andiko hili inazungumza juu ya akili. Mungu akamega kipande chake cha ufahamu, akakitia ndani ya mwanadamu ili awe na uwezo wa kutawala. Na ndio maana kweli tunashuhudia tunatawala, tena kwa viwango vikubwa sana. Haleluya! Tuna Mungu aliyetuthamini. Unapotembea duniani, Mungu anakuthamini. Tumepewa ufahamu, uwezo wa kuelewa, uwezo wa kupanga mipango. Huwa na tafakari, nasema tembo ni mnyama mkubwa sana, lakini hawezi kukaa kikao wapange mipango, wajenge nyumba, watengeneze ndege nzuri zinazosafiri leo, majeti makubwa, watengeneze meli kubwa zinazokatisha baharini. Ila mwanadamu amepewa hiyo akili. Ndio maana mwanadamu ni kiumbe cha thamani. Unapoishi duniani, jithamini, usiishi kinyonge. Wewe ni mali ya Mungu. Mungu amekuleta duniani kwa kusudi kabisa. Unajua ndugu yangu, hatupo hapa duniani kama kwa bahati tu. Upo duniani kwa mpango wa Mungu uliokamilika. Mungu akubariki sana uliyekolewa hapa. Lakini jambo la pili, kusudi la Mungu kwa mwanadamu, huyu mwanadamu awe na uhusiano na Mungu, aishi duniani kwenye mahusiano. Alimtengeneza, akaniumba ili niwe na mahusiano. Ndio maana Mungu mara zote anatutaka tuwe kwake. Anatumia watumishi wake kutengeneza mahusiano na watu wengine. Anatumia watumishi wake
kuzungumza neno lake. Mungu anataka mahusiano na wewe. Mungu anataka mahusiano na wewe. Hatua zako zote unazotembea duniani, hakikisha una mahusiano mazuri na Mungu. Unajua tabia ya mahusiano, lazima mpendane. Tabia ya mahusiano, lazima muwe na utii katika mikataba yenu. Mfano wa mwanaume na mke ni mfano bora. Unaposema mume na mwanamke, maana yake wana mahusiano, na mahusiano yanajengwa katika upendo. Mahusiano yanajengwa katika utii. Mungu anataka tuwe na mahusiano na yeye. Maana yake ni nini? Hakikisha unampenda Mungu. Haleluya. Hakikisha unampenda Mungu. Mungu aliita tuwe na mahusiano na yeye. Kusudi la Mungu kwangu na kwako, tuwe na mahusiano na Mungu. Katika kitabu cha Marko 12:30, maandiko yanasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, sio tu kwa moyo ila wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Maana yake mwanadamu lazima mipango ya maisha yake yawe na mahusiano na Mungu, na ujitolee kumpenda Mungu. Mungu anasema katika Methali 8:17, anasema, nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Nawapenda wale wanipendao. Uwe mojawapo wa kumpenda Mungu. Asubuhi ya leo uwe mojawapo wa kumpenda Mungu. Hakikisha moyo wako unapoishi hapa duniani una nafasi na Mungu aliyekuleta. Hakuna binadamu aliyejileta duniani, tumeletwa na Mungu. Mpende Mungu. Jitolee kumpenda Mungu. Jidhabihu kumpenda Mungu. Mweke Mungu namba 1 kwenye maisha yako. Haleluya. Kila unachokifanya duniani, pende Mungu. Mtii Mungu. Anasema kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu. Samueli wa kwanza 15:22. Kutii ni bora. Babu yetu Adamu na Hawa walianguka mikononi mwa Mungu kwa kukosa utii. Naomba wewe usiwe mmoja wapo asiyetii. Kutii maana yake ni kutekeleza unachoambiwa utekeleze, ama kuto kutekeleza kile ulichoambiwa usitekeleze. Kama Mungu anasema tumpende, kama Mungu anasema tumche, lazima tumche Mungu wa mbinguni. Kama Mungu anasema tuwe watakatifu, lazima tuwe watakatifu. Katika Zaburi 16:3, maandiko yanasema, watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ambao Mungu anapendezwa nao, sio walioko mbinguni. Utakatifu unaanzia duniani. Maisha safi yanaanzia duniani. Maisha ya uchaji wa Mungu yanaanzia duniani. Mbinguni ni kupata majibu ulikoishi duniani. Kwa hiyo Mungu ametengeneza mahusiano. Ndio maana Adamu alipoanguka kutoka kwenye mikono ya Mungu, Mungu alisikitika. Mungu akarudi kumtafuta. Mwanzo sura ya 3:9. Anamwita, uko wapi Adamu? Maana cha thamani kimetoka, cha thamani kimepotea. Unapoishi duniani bila Mungu, anasikitika. Naomba usimsikilize Mungu. Hebu uwe na ushirika na Mungu wako. Unapotembea mchana, uwe na ushirika na Mungu wako. Unapolala usiku, uwe na mshirika na Mungu wako. Kila ulifanyalo, Mungu awe pamoja na wewe. Maana ndiye kinga yetu, maana ndiyo ngome yetu, maana ndiyo mlinzi wetu.
Yeye ni tegemeo la maisha yetu. Ishi na ushirika na Mungu wako. Unajua, unapojikuta ni mwanadamu, mshukuru Mungu. Maana mwanadamu ni kiumbe kingine. Mwanadamu ni kiumbe kingine kabisa. Na mwanadamu amewekwa na Mungu kwa nyakati na majira yake. Na mwanadamu anaishi kwa sababu ya Mungu tu. Na watia moyo ndugu zangu, tuwe na ushirika na Mungu. Kama kuna mambo yanakutoa kwenye ushirika na Mungu, kataa. Una uwezo kukataa. Ndio maana ametupa akili. Ndio maana ametupa ufahamu wa kuchuja jema na baya, wa kukataa mabaya, ya kuishi sawasawa na neema hii kubwa ambayo Mungu ametupa wanadamu. Ninapolikumbuka taifa langu la Tanzania, huwa najisikia vizuri injili inapohubiriwa, maana wa Tanzania Mungu anatupenda. Na viongozi wetu Mungu awabariki sana, wa serikali yetu nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuendelee kumtaka Mungu wa Tanzania. Bado Mungu ana agenda na sisi. Bado Mungu anatutaka kwenye maisha yetu. Bado Mungu anatujali kwenye maisha yetu. Yuko tayari kutulinda. Yuko tayari kututetea. Tunachotakiwa tutengeneze ushirika siku zote. Ushirika unadai pia kumcha Mungu. Unaposema nina ushirika na Mungu, ni roho ya uchaji. Mhubiri 12:13 anasema, maana hayo ndio jumla ya maneno yaliyosikiwa. Mche Mungu wako, maana ndivyo mpasavyo mtu. Ndio jumla ya maneno. Unaposema nina ushirika na Mungu, nina mahusiano na Mungu, maana yake una upendo, unamtii, unamcha. Ndio maana kwenye ndoa, ukikuta ndoa zimetulia wanapendana. Ukikuta ndoa zimetulia, mama anamtii mume wake. Maana sisi kibiblia tunajua mambo ni mawili tu yanayosema wajibu wa mume na mke. Wajibu wa mwanaume ni kumpenda mke wake. Wajibu wa mwanamke kumtii mume wake. Maana yake ni kwamba hawa wawili, kama mwanaume anajitolea, anampenda mke wake, na mke wake anamtii mume wake, hiyo ndoa imebarikiwa. Kama unajitoa kumpenda Mungu, ukajitoa kumtii Mungu, na ukawa na roho ya uchaji, Mungu mbinguni ni baba yako. Mungu mbinguni mtunzaji wako. Mungu mbinguni ni asili ya baraka zako. Uwe na ushirika na Mungu. Jambo la tatu, kusudi la Mungu aishi na mwanadamu milele. Ndio maana akatuumba, lakini baada ya anguko Mungu akatuhamisha kwenye mtazamo wa kwanza. Na Mungu, kwa sababu mpango wake huwa sio wa kushitukisha, alipoona anguko, ametoa tangazo la wazi kwamba baada ya maisha haya anatamani kumwona mwanadamu anaishi milele mbinguni kwa Mungu. Asubuhi ya leo Mungu anakusudi na wewe na mimi, baada ya maisha haya, baada ya safari ya duniani. Maana tulizaliwa watoto wadogo, tulicheza michezo ya utoto, lakini umri unaenda, nyakati zinapita. Nini kinatokea mbele yangu? Nini hatima ya maisha yangu? Tangazo Mungu ametoa ya kwamba kuna uzima wa milele. Wapendwa, kuna uzima wa milele. Hilo ni tumaini letu. Pamoja na maisha haya, nitazeeka, nitafika mwisho wa ukuta wa maisha yangu, lakini liko tumaini la uzima wa milele. Tamani kuishi na Mungu milele. Haleluya. Tamani kuishi na Mungu. Alimtoa Yesu msalabani. Yohana 3:16
Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu ni mimi na wewe, hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila mtu, sio wote, kila mtu amwaminie, yani mtu mmoja mmoja, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tamani uzima wa milele. Mungu amekuandalia makao. Yesu hakutuacha kinyemela. Alipokuwa anaondoka, sura ya 13 ya Injili ya Yohana, amekaa na wanafunzi wake thenashara 12 kama viongozi wake. Anawaambia, mimi naondoka, kazi yangu miaka 3.5 imeisha, naenda mbinguni. Sasa wanafunzi wakainua swali, unaondoka na tu wachache, tutaelekea wapi? Nini kitatokea? Sura ya 14 ya Injili ya Yohana anawapa majibu. Anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, maana nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Nitakuja niwachukue, niwakaribishe makao ya milele. Hili ni tangazo la uhakika. Tuna habari iliyokamilika. Yesu hakutuacha kinyemela. Ametangaza kikamilifu ya kwamba atarudi tena, iwe kwa kulala mauti, iwe kwa unyakuo wa parapanda. Vyovyote vile kuna matumaini ya uzima wa milele. Na kutia moyo Mtanzania, uwe na mtu na matumaini na Mungu wako. Unajua, mtu akikwambia mbele kuna kitu kizuri, inabidi ukazane. Wachimba madini wanajua, wakiambiwa chini kuna madini wanajua kujitosa. Jamani, kuna madini ya uzima wa milele. Mungu ametuandalia uzima baada ya mili hii kuchoka. Baada ya maisha haya kuna maisha ambayo Mungu ametuandalia. Mungu aliona nisimwache mwanadamu kinyemela, nimpe habari kamili. Na ndio maana tunaondoka duniani na kutia moyo, usiondoke hivi hivi. Liko tumaini la kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimwamini Yesu kuna uzima wa milele. Kuna uzima wa milele. Hakuna mwanadamu asiyotaka uzima. Hata hapa tulipo wote tunataka uzima. Sasa kama huu tu wa mwilini tunautaka, twende wa mbinguni. Twende wa mbinguni. Baada ya maisha haya ukaribishwe na Mungu. Malaika wasimame kama walivyosimama wakati wa Stefano anakata roho. Biblia inasema Yesu akasimama akamkaribisha shujaa aliyetoka duniani, anaingia jiji la mbinguni. Ndivyo ilivyo hata wewe leo. Kama utatambua kusudi la Mungu, baada ya maisha haya utakaribishwa mbinguni. Kuna uzima wa milele, maisha yasiyokufa. Ufunuo 21 mstari ule wa 3 na 4 anasema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Waliotoka wapi? Waliotoka Singida, waliotoka Tanzania, waliotoka Afrika, waliotoka pande zote za dunia, waliokubali Yesu kuwa ni Mwokozi wa maisha yao. Uwe moja wapo wewe, uwe wewe, na Bwana akubariki sana. Moyo wako ubarikiwe, maisha yako yabarikiwe, uwe na neema ya uzima wa milele. Mungu atubariki sana.